Oye makofi. Yale ambao ni ya ukweli, jambo ni kwamba tuko na wale ambao wako serikalini, na wale ambao wako serikalini lazima waangalie mambo tofauti. I can tell you without the fear of contradiction that Stephen Kalonzo Musyoka will remember what he said yesterday. Leo tuko na watu ambao hawakumbuka walisema nini jana. Yale alisema jana, akija leo anasema tofauti na inakuwa ni uongo. That is why we say that we lie all the time. Na hili ni janga. Ni janga kubwa sana kwetu kama wa Kenya, kuwa na mtu ambaye hauwezi ukaamini neno lake. Na ni jambo lazima sisi wenyewe tulichunge na tujikakamue, ili tuwe tofauti na wale. Kama wewe hujaamini, mimi ninaamini na najua ya kwamba walioko serikalini, it is a one term regime. They are heading home. Na wewe uwezi kaa hapa na useme ya kwamba unamtaka Mheshimiwa Kalonzo aongoze Kenya hii na hutaki Ruto aende nyumbani. Atakalia kiti gani? Bana, uwezi kaa na miguu moja huko na huko. Kama tunasema ni Kalonzo, ni Ruto must go. And it's that simple. Na mimi nawaambia kule Mount Kenya, watu walikuwako kwa hii kitu imesemwa sahihi ya Bulubaru. Na walikuwa wengi, lakini leo hii utakuta Bulubaru huko kando ya barabara, haina mwenyewe hata mtu ya kuokota. Kwanza naona hata ameongeza bei. Ilikuwa 700, sasa ni 1,700. Hata Bulubaru, your own simple ambao umeweka kwa bendera yako. Can you imagine that the country we live in called Kenya, the presidential standards ni Bulubaru. Tukiwa na professor kama huyu, ati standard yake ya Kenya yetu ni Bulubaru. Jamani, hiyo ni disaster. And we need to make sure that we get rid of this disaster. And the way to get rid of this disaster is to work together. That is why I'm here, nimetoka kwa mlima, mmepokea salamu za Uhuru Kenyatta. Ruto atapata Mount Kenya. Mimi nataka kuhakikishia. And my word between now and then is to say, Ruto, home. But I need your support. Without your support, we cannot make it alone. Jamani, fertilizer, disaster. Elimu. Hello? Elimu. Disaster. Health. Disaster. Transportation. Disaster. Budget. Disaster. Finance. Disaster. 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 Disaster.